unanipenda sana wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Hivi unafikiria nini katika maisha yako? Mami nipeleke tu kwenye ufundi wa cherehani basi. Unahitaji ufundi wa cherehani? Ndio. Mimi sio kama nilishindwa kukuamulia. Ila watoto wa sasa hivi anachokipenda ndo anachokifanya. Ndio mama. Nipeleke tu nini katika cherehani? Basi, upendi mimi kiwa na kushonea nguo na kutupia kwenye mishono. Mimi mwanangu napenda sana. Na ndio maana nimekuuliza umenieleza unachokipenda. Maana ukinishonea nikija nikitia mwilini kama unavyonijua mamako. Na ukipita njiani kila mtu mama semeni, mama semeni. Sasa. Nongozi. Jamali. Umekuja na nani? Jua wote umkali mama. Anazurura peke yake, hana hata mtu. Una lolote, ushatoka huko kwa kijana mke wako kuzurura zurura. Ona miguu yake. Mimi si. Semeni usiongee hivyo. Muone huruma mwenzio. Hebu nenda kampe kisheti. Oh, ulisema unanipenda sana wewe unajua. Oh, moyo wangu unausumbua. Oh, Kaa chini basi. Usile wima mwanangu. Kaa chini. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Vina sukari hivi mwanangu, ndo maana vitamu. Ni mwenyewe. Mambo. Nipe umbea kiukwaji. Hai wewe tena. Tena. Vipi? Freshi. Lakini yule ndugu yenu yule. Yule. Ndugu yangu gani? Yule ndugu yenu yule. Yule ndugu yenu singa hivi yule. Jamali. Kafanya nini? Sema yule chumvi yule. Kama atakuwa hajasomea veti na mkupiga. Basi kiuba. Wewe alikuwa ananitia mabao ya kwenye shingo. Yes. Sema na lile shingo mpaka nikawa namuonea huruma maskini. Yana mpiga le. Hata huruma ana. Chumvi huyu. Anampiga makofi kwenye shingo lakini ndio kupiga kule itakuwa yule chumvi mganga. Sema hataki tu kujionyesha. Anataka nyoshe lile shingo ili atembee vizuri. Mimi na lakini inawezekana alimuudhi. Nakupa tu ukwaju tu mdogo. Usiende kunitaja kwamba mimi sababu chumvi namjua. Nikitaka niingilie pale. Nikapambane mimi na chumvi nikajiangalia afya yangu nikimwangalia mnaba mkifo kinaniuso Allah. Lakini sasa ngoja mimi nikuache. Haya ngoja niwae maana nimemwacha huku nyumbani. Unaweza ukapenda nokapenda tena. Unaweza ukatendwa nokatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Sijarogwa mwenzenu. Leo nimekutana na mzee wa ukwaju Sadi. Ameniambia kwamba leo umepigwa. Kweli amekupiga chumvi nyingi leo? Umenipigia pale. Umemfanya nini mpaka anafikia wewe kupiga? Umempushi mpenzi wake. Umempushi mpenzi wake? Ndio mpaka anafikia anakupiga.
Alafu we, acha ujinga. Embu kai. Kai, kai. Cheze mapera. Mapera, mapera. Baba kaleta mapera. Akipanga chakula. Makuwa hivi. Ulisema unanipenda sana wewe. Mbona ufanya hivi? Moyo wangu unausumbua. Mapenzi yana dhamana. Unaweza ukapenda nokapenda tena. Unaweza ukatendwa nokatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu. Sijarogwa mwenzenu. Shani ya Mungu ni daraja, ipo siku nitavuka. Sijarogwa mwenzenu. Wendemwa. Wewe jojo, unakimbia wapi? Unataka kukimbia wapi? Sikia nikwambie. Nazungumza jambo moja tu, unataka kunielewa. Jana nimekupiga mimbata ya kichwani. Nikakupa bonge la tama. Lakini utambue kabisa kwamba leo ukijikanyaga zanga kukanda kabisa nikatwadi shingo yako hiyo, taila wewe. Yule mwanamke ni mwanamke wa ndoto yangu. Unanielewa? Namnunulia top lemon, halolite, nafanya vitu vingi sana. Umenelewa we? Yote kwa sababu nampenda. Na hata ile tatu ya hapa nimemcholamie. Na sio ya hapa. Kuna tatu nyingine kwa maeneo ya hapa. Nimemweka hapa kipepeo. Alafu nikaandika chumi nyingi hapa kwenye kiuno. Sasa ukikaa naye karibu, mimi unanumiza roho. Sikuangalia kama wewe taila hauna akili. Wivu upo kwa mtu yoyote. Mimi nina wivu mpaka kwa majini. Unaelewa? Haya. Pita huko. Wewe pita nitakukuza makonzi ya dabali mvua wewe. Pita huku. Pita huku. Tamonea. Wewe usiniangalie. Usiniangalie mimi. Nitakurushia ndala. Ndala usema. Potelea mbali. Mtu mwenye hata kichogo hauna maskini ya Mungu. Na watu kama nyinyi mpo wengi kweli mnafanana nyie. Msiokuwa na vichogo mnafanana kama baba mmoja mmoja kama Wahindi au Wachina. Ndio kusema wa China, ukienda Kenya wapo, ukienda Nairobi si ndio wapo mzee mmoja hiyo? Potelea mbali. Ukienda Mwanza wapo, Zanzibar wapo, Dodoma, Morogoro wapo. Wasiokuwa na vichogo wote, mandremo. Ndoka hapi? Usimukatazo kuna bando yenu? Ayo tu biskuti. Sana unajua moyo wangu unausumbua. Mapenzi yana dhamana. Unaweza ukapenda nokapenda tena. Unaweza ukatendwa nokatendwa tena. Mapenzi ni mazuri, binadamu wana huruma. Sijarogwa mwenzenu.